السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمنا خب السلام أبو بكر محمد حسن سنخنا بلا رمضان كريم رمضان مبارك نيكو نا أبواني نا شريفوا نيكو إن شاء الله ليو ني مونت رمضان تاريخكم نا أمبيري إن شاء الله تينا نخنا إيه شريف نا شامبي طرف رمضان حالي إن شاء الله نكلين راي رمضان إيه يا مبسا شيكو Ramadhani ni kama chukua Ramadhani mabasa ziko chukua lakini haiwi kana Ramadhani yetu amini kazi goma jisasi chu mujuru na mrehemu abudera isa ni wakti wako ndora no wa shahru Ramadhani imezifu abu file chu ya mazuni mikono yetu ya mazovuni pesa taziko ziko sukuni Sharifu santa asanta Sharifu mashallah na waandu wana kulangalo kwa ambilani tarafa Ramadhani Ramadhani mujuru na takheri na baraka Ramadhani karim Ramadhani ni kheri na baraka ziziko baiko ba mujuru andishiro ba yo shukran Sharifu na isa Assalamu alaykum nani salam abwani yetu jelo na pasa jelo salam nani mingine ya wangu kulangalo saidina jiwe na jela mtu mashaallah shukran Sharifu na khambo na isa niko na abwani wa tarafa channel hii ni SAB channel mjana wetu na miwa beba inshallah maambi kimaambi ntatu na wandro ya kwambi asante SMB tunakupa salamu abu moshikiza mazi ni Ramadhani kila kitu itakuwa tu degesha ruyo inshallah biidhnillah karim na wandu wa mwakarika ramadhani alhamdulillah rabbal alamin chena furaha zaidi tako ayadibu wandu wa kondiani na wako khariji wa kondani mwujo na shpaafia amin kwa wante wanda amini malawa wako islamu wante channel ESMB chena sulani kasha kanna tala itakaka surerichero huyo mudua wa ules fulei fudhazen ba kadambeyo katisomali na kambu menza tartibu yo nibalani SMB itafanya ni kana antupa antupa maadu wanavundike menza niko naye na igema wa sultani dimi jelan Usman mwenye habibi kwa gader jelo Ramadan mubarak kullu am wa antum bi khair wa antum bi khair ramadan mubarak.